Hawa dada wa Mombasa bana eh. Usipoangalia vizuri wanasumbua. Wasumbufu sana. Vichwa ngumu. Sijui nitawafanyaje bwana. Ngoja mmoja hapa wananiambia na mgoja tu hapa. Kuja hapa na muonyesha na mbona hakuja tu. Eh? Hey. Mambo. Hey, mambo bana eh? Hey, unajinice. Hey, unajinice sana bana. Naona. Eh. Hey. Hey, kilichokuleta? Ah, kilichonileta tena? Eh. Hey. Ah, sijui lakini naona wewe ndio umekuja. Okay. Mm. Halafu kumeandaa tena huku? Eh, wapi? Hapa mimi ni stare za kwangu tu ama nikupe class moja tu. Lakini sisi alikupenda bana kupata stare bwana. Ah. Wanetu bwana hizo stare zetu tu bwana watu wa Mombasa. Eh. Hey. Kuja kumalizia kwa yako. Ah, hiyo ni lazima. Lazima ah. Tuji nice bwana. Toka huko kule bwana wapi? Mm. Ah. Mimi kali. Eh, toka wapi bwana? Ah. Kosti, kosti bana. Eh, hii yetu wale watu wazito kasi. Mjini, bana, mjini tu. Si hii yetu ya bila ya watu wa baraka nyinyi bana. Mm. Alafu unaendeleaje lakini? Niendelea vema bana, ni kosa tu dada tu eh. Mazuri. Mazuri tu dada, labda ukatoe bana. Nimekuona tu roho ikachafuka bwana eh. Ah, mizina. Nimekumiss nikasema nikutembelee. Haya, asante. Nashukuru sana kusikia hayo bana. Karibu. Eh. Mama. Mama naendelea poa? Eh hey, baba. Ah, hata nilihepa tu nyumbani. Eh hey, yule boyfriend bwana. Nikasema acha nikuje nikuone. Yule boyfriend wako. Ah, huyo tuliachana. Niachana kwa sababu ya nini bwana? Ah, huyo ananibo. Ah, na mimi kasi kutaki takwaje bwana. Itabidi tu nipende. Hai bana bana hii life. Unajua niliachana na yule kwa sababu yako. Ah bana, hii life ya corona bwana imekuwa ngumu sana, itakuwaje bana mimi kupenda. Usijali, tutafumilia. Ah dada bana, nyi wasichana huu bana nyi mwajulikana tu bana. Si wote, si wote bana, si wote. Mwacha tu hivyo bwerere. Saizi unaniambia hivi bana kunimalizia tu yangu. Ah, tutapelekana vizuri. Hapa bana zilikuwa tu ni stare za kwangu bwana. Usijali. Usikuje kunizingua mwanangu. Maisha ni haya. Ungue mwanangu. Utakosana vibaya sana eh. Alafu sasa wapi escort? Escort vitu gani bwana? Hayo watu wa bara bwana. Enda kule bwana Barana Beach bwana ukatafute kule madafu bwana. Hapa ah, hamna. Uko stingy? Hamna. Uko stingy bana? Hamna bwana. Hamna hiyo. Alafu sina hela bwana. Na yule demu wako mliachana? Ah, bado nampenda. Ukihitaji tu mimi pia nipo. Yeah. Ah, mnaweza kuwa watatu. Mimi sitaki tukue wawili watatu. Nataka kuwa mimi peke yangu. Ah, kama uhitaji bwana wewe jipe shughuli bwana. Wewe achana na huyo, tuendelee na wewe. Siwezi jaribu bwana. Napenda sana Aziza wanangu bana. Haya vipi? Na kwani Aziza anakusaidia na nini? Ah, pia Kazija ni wangu tu. Eh? Huyo anakucheza. Kuna mwanaume mwingine. Anicheze, niko na Kazija na Aziza. Aziza akileta ujinga na chua Kazija. Kazija akileta ujinga na chua Amari. Hivyo hivyo Salim Fatuma. Mimi niko sawa bana. Mimi sina mtu. Nani alikwambia? Kwani unafuatafuata wale wako na watu huko nje? Nawapenda ni mrembo weupe bana, eh? Ah, kwani mimi si mrembo? Ah, unakaa kama dafu hapa wewe vipi wewe? Wewe. Na kuona sana, utapaki hapo utalia peke yako. Ah, mimi nitakuwa nimeenda. Ah, kaondoke mwanangu bana, za kuniletea. Utakuja kunitafuta tu. Sina kiburi haja kiburi. Utanitafuta hapa hapa hii coast tu. Na kutafuta kufanya nini? Kwa nitaniroki vipi? Utanienda kwa mseha Yusuf kule jamaa. Mimi niko na pesa bana. Ah, una pesa na una moyo ya kwangu bana, shereza kwako banua mzinga wako. Mimi niko na pesa, nitakusoo tukisota. Sikuitaji. Wale wanakukula tu wanakuacha. Sawa, nikule tu lakini wewe kanitolea siku moja tu shughuli moja. Niona tu venye utaniela kunibeba lakini si sikuelewi, sikuelewi nini. Tutaona, tutaona. Ah, jamaa mimi najia. Eh, mimi nikikupea utaniacha siku nyingine. Niko mtamu. Mhm. Mimi niko mtamu. Mtamu kufanya. Nakwambia. Jaribu tu moja. Utanisahau. Hey dada. Mmm. Kwani uko na ile gram la petroli vipi? Eh, nakwambia. Jumai bwana pombe yangu imeisha. Ah, tutanunua nyingine. Usijali. Tofara bwana, hizo makaboya za kwenu bwana, kutembeza tembeza hapo. Eh, wewe cheza tu. Ah. Kuboeka bwana. Hii dunia bwana nakwambia. Dunia ina nini? Si rahisi fenye unafikiria. Ah, acha mimi nikuchanushe tu. Na bondara hapa kwani. Hii ni ragani, ni ragani bila mwanamke. Okay, okay.